Naam, naitwa Anthony. Nimelelewa katika kijiji kimoja kiitwacho Shimuli katika maeneo ya Butere. Ilikuwa mwendo wa alasiri jioni, nilikuwa natoka zangu shuleni. Na hiyo siku nilionekana mwenye huzuni sana kwa maana hiyo siku ilikuwa siku ya kufunga shule na nilikuwa nimefeli mtihani wa darasa la 7. Kusema kweli hiyo siku nilikuwa mwenye huzuni sana wakati huo. Sasa nilipofika nyumbani niliogopa kuingia kwa boma. Nilisimama nje ya gate nikiwa na mawazo jinsi ya kumwelezea nyanya kufeli kwangu mtihani. Kweli nyanya amenilea kwenye shida na isitoshe hadi kwenye masomo. Maisha yetu ilikuwa ya kungangana sana na hasipaenda biashara zake hapa na pale. Hapa sina mula wala masomo. Sasa wakati nilipokuwa nawaza, ghafla nilishtushwa na mkono wa mtu mgongoni. Nilipogeuka kumbe alikuwa nyanyangu. Nyanya, kumbe ulikuwa nyuma yangu na umekuwa kwa muda upi? Dakika 2 hivi mjukuu wangu. Kwanza unawaza nini? Nyanya. Nilipokuwa naongea nyanya akanikatiza na kuniambia tuelekee ndani. Kweli tuliingia ndani. Tulipoingia nyanya alipitilizia moja kwa moja hadi jikoni na kutoka nje na jembe na uteo. Kisha akaniambia kwa ndelekea kwenye shamba kuchimba mihogo ili nipeleke kwenye soko kesho. Hebu naenda jikoni uandae chakula cha jioni. Narejea sasa hivi. Sawa nyanya. Nami niliingia ndani ili kutekeleza alivyoniagiza. Kwa hivyo niliingia jikoni na kukuta chungu cha unga kina unga wa kutosha. Nikaenda kabatini nikakuta kuna dagaa na viungo vya kupikia. Kwa hivyo niliwasha moto na kuyaweka maji ya ugali huku napo nikiendelea kuwachambua wale dagaa. Kweli nilikuwa nishapika na saa nyanya alikuwa ashawasili. Tukala kisha nikamwaga nikaelekea zangu kulala. Kwanza nilienda bafuni kuoga kwa maana hiyo siku nilikuwa na uchovu mwingi sana mwilini. Baada ya kuoga nilienda kitandani na sikupata usingizi kwa maana nilikuwa na mawazo tele, nikuwaza jinsi ya kuikomboa familia yangu kwenye umaskini. Nilikuwa na mawazo tele hadi kulipopambazuka. Niliamka na kushughulika na kazi zangu za kawaida kwa maana shule tulikuwa tushafunga. Baada ya kumaliza kazi zangu niliitwa na sauti ya nyanya. Nilipoenda akaniagiza nimsaidie kubeba gunia la mihogo ili tuelekee sokoni kwa maana wakati wake wa soko ulikuwa ushawadia. Kweli tulianza safari. Kwenda soko hatukuhitaji daladala kwa maana si mbali. Tulitembea dakika chache hivi tukafika sokoni kwenye kibanda cha nyanya. Kisha tukaanza kutandika na kuanza kuuza. Kidogo hivi gari jeupe lilikaribia karibu na kibanda chetu. Nilitazama sana lile gari kwa maana lile gari lilionekana la mtu mwenye hela. Kwa maana si rahisi matajiri kama hao kuja kwenye vibanda kununua kitu. Ila nilisubiri nione ni kipi anahitaji. Kwenye lile gari kulishuka mwanamke kaja mahali ambapo tulipo, akamsalimia nyanya huku akikumbatiana wakicheka kwa furaha sana. Kumbe walikuwa wanajuana. Kisha yule mama akageuka, akanitazama kwa sekondi kadhaa kisha akamuuliza nyanya, "Huyu ni kijana wa Lucy?" Nyanya akamjibu, "Ya, ndio, huyu ni kijana wa Lucy na ni mjukuu wangu." Kwa hivyo mimi naye nikajiuliza, kwa hivyo mamangu anaitwa Lucy na babangu je? Sikutaka kujiuliza maswali mingi, nikapotezea kwa maana ningeshikwa na msongo wa mawazo. Mama alinisalamia na alinitazama kwa makini ila sikujua sababu ya kunitazama vile. Na kwenye lile gari lake kulishuka binti mmoja hivi. Umri ni sawa na mimi, kama mzidi ni miaka 2 au 3. Alikuja na kumuitisha mamake maji. Sawa, subiri tunaondoka sasa hivi, utakunywa maji nyumbani. Nyanya naye akamwambia, Melsa, maji hayauzwi mbali. Hebu subiri holetewe na mjukuu wangu. Ndio nilipewa pesa ya maji kuondoka. Binti wa yule mama akanifuata ila mama yake akamzuia. Nyanya naye akasema, "Wacha watoto waende." Kweli tuliondoka na kwenda kwenye duka la maji kuyanunua. Kidogo hivi yule binti akaniuliza, "Unaitwa nani?" "Mimi naitwa Anthony." "Sawa, Anthony. Mimi naye naitwa Keti." "Oh, Keti. Una jina nzuri sana." "Asante sana Anthony." Wakati tulipokuwa tukirudi kutoka kununua maji, tulikutana na mpiga picha. Akatusalamia kisha Keti akamuomba tupige picha. Juu Keti alikuwa na pesa, yule mpiga picha hangekataa kutupiga. Kwanza alituuliza majina yetu kisha akatuuliza kama sisi ni sister na brothers. Tukamjibu. Kisha akatupiga picha 2 kila mmoja na yake. Na ilikuwa imeandikwa majina yetu. Yalikuwa yameshikanishwa Anthony Keti. Mbona vile?
Tukamuuliza mpiga picha, mbona umeshikanisha majina yetu? Mpiga picha akasema, juu majina yenu yanaendana vyema. Keti akatabasamu kisha akasema, ni kweli yanavutia. Sote tukacheka kisha tukaendelea na safari. Tulipofika kibandani tulikuta nyanya na mamake Keti ametusubiri. Ila mamake Keti alikuwa akinitazama nikaa kuna jambo. Kisha akamwaga nyanya na kuchukua Keti na kuondoka naye. Hapo sikupata nafasi ya kumwaga Keti. Salia nikilitazama gari likiondoka, Keti akiwa dirishani hadi gari lilipopotelea machoni pangu. Na baada ya miaka 12 tunamkuta Keti akiwa kwenye operation ya kijeshi ya kuwasaka kikundi cha kimagaidi ambacho kimesumbua kwa muda mrefu sana na kinaua watu hadharani, sana sana watu ambao wameajiriwa kwenye serikalini. Keti akiwa kwenye operation ya kuwasaka magaidi, simu yake iliitana. Kuichukua na kuitazama ilikuwa simu ya komanda kutoka jeshini. Keti akaipokea na kuiweka sikioni. Sauti nzito ikasikika kutoka kwa komanda. Keti, nisikize kwa makini. Msirudi kambini kabla hamjatekeleza hicho kibarua. Msirudi jeshini kama hao magaidi wako hai. Mmenielewa na kikundi chako? Ndiyo komanda, tumekuelewa. Na sikilizaji, kumeendaje tukamkuta Keti akiwa mwanajeshi, na istoshe tumemkuta akiwa operation ya kuwasaka magaidi. Na mkumbuke Antoni yako wapi? Yeah? Ama mnadhani ni mmoja hati yao magaidi ambao Keti anawatafuta? Ila hata mimi mwenyewe sijui, ila tukutane sehemu ya pili. Huko ndo kuna mambo sasa. Kama hujajiunga na mimi, fanya hivyo sasa ili tukutane sehemu ya pili tukiwa wote.